Mimi Amason Jeffa Kingi nikiwa nimechaguliwa kama spika wa seneti na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa seneti, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na hii katiba ya Kenya na sheria na desturi za bunge bila uoga au upendeleo, upendo au chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Honorable Senators, Mr. Speaker.